Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 yanasema, ulimi ni kiungo kidogo lakini matatizo yake ni makubwa. Haleluya. Pendwa, uchunge ulimi wako, ni kiungo kidogo, madhara yake mengi, katika familia. Chunga ulimi wako, katika jamii yako, chunga ulimi wako. Ulimi, ulimi, ulimi. Ulimi wapendwa, uchunge ulimi wako, ikiungo kidogo, madhara yake mengi, katika familia. Chunga ulimi wako, katika jamii yako, chunga ulimi wako. Kufanya ufanikiwe sana ofisini, kanisani, shuleni. Chunga sana ulimi, kwenye ndoa, kwenye utafutaji, maombi ya kazi. Chunga sana ulimi, ulimi. Sana ulimi, matumizi mazuri ya ulimi, ya kufanya ufanikiwe sana ofisini, kanisani, shuleni. Chunga sana ulimi, kwenye ndoa, kwenye utafutaji, maombi ya kazi. Chunga sana ulimi, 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 ulimi. Chunga sana ulimi. Baba kazi, kazi ya ulimi, see you.
katika Bwana. Siku njema leo na kufundisha habari njema kuhusu ulimi. Naitwa Dawson Amos. Wapo watu ambao hutumia vibaya ndimi zao. Lakini pia wapo watu ambao hutumia vizuri ndimi zao. Hivyo jinsi unavyotumia ulimi wako, hayo matunda yazaliwayo na ulimi ndo hayo hayo utakayovuna wewe mwenyewe. Ukitumia vizuri ulimi wako, utakuzalia baraka, amani na mafanikio. Lakini ukitumia vibaya ulimi wako, utakuzalia mapigano, matukano na kutokuwa na amani na mafanikio kila sehemu. Hivyo ni vema ukachukua uamuzi sasa, ndugu yangu, ukawa na uamuzi wa kutumia ulimi wako vizuri, kama kuishi vizuri na jamii, familia na sehemu nyingine mbalimbali. Na Mungu atakubariki ndugu yangu kwa kutumia vizuri ulimi wako. Haleluya. Ulimi, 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 ulimi. Mungu akubariki sana mpendwa katika Bwana. Akutie moyo, akuinue unavyobadilika na kutumia ulimi wako vizuri sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.